Ninasikia mnalia, mnasema ati deep state inataka kuiba kura. Ningependa kuambia hakuna kitu inaitwa deep state. Sisi hapa Shinoi, sisi ndio deep state. Tungependa kuambia watu ati wanasema ati wanataka kubadilisha sheria. Ati mkuwe mnapiga kura hapa Shinoi, haihesabiwi hapa, ati mnapatia chief na DC na polisi, wanabeba, wanapeleka Nairobi kuhesabu kura huko. Mutakubali hiyo? Mimi ningependa kuambia watu Azimio ya kwamba sisi tunaenda kulinda kura yetu. Wananchi pigieni kura. Mimi ninaenda kuhakikisha kwamba hapa Shinoi kura imepigwa. Nyinyi mutakuwa na watu wenyu hapo, maaskari wenyu wa deep state, mimi nitachukua hawa vijana. Tutawalipa pesa, watachunga kura yetu, tutahesabu, nobody will steal our elections. Na weta, vile mnapanga pale juu serikali, it is important kwamba Raila asitake kututawala kule juu na tutawale hapa chini.